Mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba dhidi ya Merikh umemalizika kwa kushuhudia Simba Sports Club ikifanikiwa kuondoka na alama moja na vijana wa Merikh nao wakiondoka na alama moja baada ya sare tasa katika dakika 90 mama za mchezo wa leo. Unaweza ukasema hasara kwa mwenyeji na faida kwa mgeni. Merikh wamedondosha pointi mbili huku Simba wakiwa wamevuna pointi moja kwa jinsi dakika 90 zote zilivyochezwa kwa timu zote mbili. Hawa Sudani wangeweza kuimaliza mechi kipindi cha kwanza kwa kutengeneza nafasi tatu nzuri za mipira iliyokufa ambazo kama wangepambana vizuri wangeweza kufunga magoli mazuri kama wangekuwa na umakini zaidi, lakini na bahati kidogo yani si ndio hasa mipira ya kona ambapo ulipopigwa kichwa kugonga mwamba ukamgonga mchezaji wa Merikh then ukatoka nje. Nafikiri ndo ushindi wao ulikuwa umebakia katika eneo lile. Simba walishindwa kabisa kukabiliana na mipira ya juu kipindi cha kwanza. Na hili ni miongoni mwa matatizo makubwa sana kwenye soka la Tanzania, hasa inapofikia tu kwenda kucheza kwenye international competition. Kumekuwepo na changamoto hii kubwa sana ya wachezaji wetu kushindwa kucheza mipira ya juu. Mabeki wa pembeni wa Simba hii leo, Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Zimbe Junior, leo walipata kazi na maswali magumu sana dhidi ya mawinga wa Merikh na kushindwa kabisa yani kupanda mbele. Na ilikuwa ngumu zaidi kwao kwa sababu hata mbele yao hawakupata msaada kutoka kwa wachezaji wenzao wa Simba wa pembeni kushuka kwenda kuwasaidia. Lakini Tadeo na Mzamir walizidiwa namba katikati ya uwanjani dhidi ya Merikh ambapo walikuwa wengi. Kuna muda wa Sudani walikuwa katika shape ya 4-1-4-1. Yaani mpira ukifika katikati wanaongezeka na kuwa watano. So kwa Simba wanabaki Tadeo pamoja na Mzamiru. Chama anaongezeka labda na Rally Warrior. Na unaona watu wanne kwa watano kwa kama namba yako inapungua. Na walikuwa wanautanua sana uwanja kufanya uwe mkubwa, na hiyo ililazimisha Simba kushindwa kabisa kuubana uwanja, yani kuwa compact. Sasa kipindi cha pili naamini wakati wa mapumziko kocha aliongea jambo, ndio maana mipira ya juu ya Simba Sports Club walimudu kuzuia mipira ya juu, hasa Onyango wao na Beno Kakulanya. Goalkeeper alikuwa msaada kutoka kwenye mstari wake na ama kudaka au kupiga ngumi mipira na kuondoa hatari. Nafikiri Simba walipotamba au walipotambua inawezekana isiwe siku yao, walijaribu kumiliki mpira ili wapate muda wa kupumzika wakiwa na mpira, resting in position. Kwenda mbele Simba hawakuwa na hatari sana. Moja ni uzuiaji mzuri wa mabeki wa Merikh, mbili uchaguzi wa pasi au shuti ambao sio sahihi kwa Simba, tatu walienda mbele na idadi ndogo ya wachezaji. Na of course clean sheet tatu mfululizo za ligi ya mabingwa kwa Simba zina faida kubwa sana mpaka sasa. Good match kwa Beno Kakolanya ambaye amechukua nafasi ya Aishi Salum Manula, na hii inakuja tafsiri halisi ya kikosi kipana cha klabu ya Simba. Ton Ejo leo alimpa game nzito sana Shomari Kapombe. Jamaa ana nguvu, kasi, ufundi, anachokosa ni ujasiri. Tuna matamanio ya kuamua mechi hasa kwa kupiga mipira langoni. Sishangae msimu ujao klabu kama ya Simba ambayo inaonekana kuwa na nguvu kubwa sana kiuchumi kwa sasa hivi kuingia kwenye mawindo kuweza kumpata huyu Ton Ejo ambaye inaonekana kuwa bora zaidi kwenye nguvu, kasi pamoja na ufundi. Merikh wanakosa ukatili mbele ya goli, lakini wanaweza kujenga mashambulizi kutoka nyuma. Bado wana kazi kubwa sana kwa mechi zilizobaki ili kuweza kutengeneza uwiano wa walau kuweza kupata matokeo. By the way, ni matokeo mazuri sana kwa Simba, alama moja ugenini si haba, na mpaka sasa wana alama nne ugenini, historia kwa soka la Tanzania katika hatua ya makundi. Kwenye makaratasi na takwimu Simba walikwenda kama wababe katika mchezo. Merikh wamegoma kabisa kupoteza mechi tatu mfululizo nyumbani, na kimahesabu Merikh safari yao imetia nanga. Simba wameongoza na wameongeza nafasi kuwa kubwa zaidi kusonga mbele mpaka sasa, na kinachosubiriwa hapa ni alama tatu zao muhimu ambazo wakizipata katika mchezo ambao utachezwa Dar es Salaam, maana yake Simba atakuwa na alama 10 tayari. Ni kama confirmed ukikaa ukitathmini matokeo ambayo yatakuwa yamepatikana kwenye mchezo wao dhidi ya vijana wa National Ali pamoja na AC Vita Club majira ya baadaye baadaye. So moja kati ya stories ambazo zinaendelea kuwepo ni hiyo, na nikwambie tu kwangu mimi Tadeo Langa alikuwa mchezaji bora wa mchezo kwa upande wa Simba. Jamaa amebrok mipira mingi, amezuia mipira ya juu na alijitoa muhanga kwa ajili ya timu, unajua
na mshikaji amecheza rafu nyingi sana leo, almost 3 hadi 4. Eneo la kiungo la Simba leo kuna nyakati ilishindwa kufurukuta kabisa. Luanga aliendelea kusimamia na kusimama imara na kubali kuwa hata maji machafu yanazima moto, unajua eh. Lakini kuna jambo ambalo Luanga anapaswa aliboreshe kidogo tu, kasi yake yani. Anapokuwa amepora mpira anatakiwa ana kasi kwa ajili ya kuweza kuanzisha mashambulizi. Kidogo hili linamfanya awe anacheza rafu ambazo zinaonekana kurahisisha au kiurahisi sana yani. Ni riski sana kwa mchezaji tegemeo kama yeye akiwa anapokea kadi za njano mara kwa mara. Manake tafikia hatua hapa Simba itamkosa, na ikimkosa manake pattern ya mwalimu itabadilika kwa ujumla sana. Nadhani Luanga anamhitaji sana Mkude ili hizi kasoro zisionekane katika mchezo husika, ambapo wao wanaonekana kuendelea kupambana kwa ambao wanaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vinaonekana kuweza kuzungumzika, na nikwambie tu ambao wanaendelea kuitizama na kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Of course Simba Sports Club ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimeonekana kuwa na clean sheet 3 mfululizo katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na matarajio ni kwenda kuitengeneza ya 4 katika mchezo wao ambao watacheza Dar es Salaam. Sasa hii itakuwa ni namna ambavyo inategemewa tukua. Simba takwimu za clean sheet katika michuano ya ligi ya mabingwa msimu wa 21 dhidi ya Pretoria United, Simba alishinda 1-0. Dhidi ya Simba na Pretoria 0-0, FC Platinum Simba alifunga 1-0 Simba akafunga bao 4 kwa dhidi ya FC Platinum, akashinda 1-0 dhidi ya AS Vita, ameenda sare dhidi, akashinda 1-0 dhidi ya National Ahli, ameenda sare dhidi ya Al Merikh, na next game ni dhidi ya Al Merikh katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, katika thamani nyingine hii ya lunyasi wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba katika kuweza kutafuta mawindo ya kuweza kupambana. Hongera sana kocha Gomez na benchi lote la ufundi la Simba Sports Club. Vitu vinavyoonekana kwa vitendo, ule ugonjwa sugu umepona yani, kucheza kwenye 34 na bado kumiliki 60% na kupata matokeo ambayo bado ni chanya kwa timu na kuwa kileleni kundi A, ni uthubutu wa kitaifa sana huo. Kwa inabidi tutoe pongezi na kongole za kiwango cha juu sana kwa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba katika hiki ambacho wao wameendelea kukifanya kwenye mazingira makubwa zaidi na zaidi. Another big result Ugenini, haijawahi kutokea game 3 kumalizika na 7 point tena ukiwa na clean sheet. Do Dar es Salaam Haji Manara anasema hatoki mtu yani. Piga huwa garagaza. Dar es Salaam hatoki mtu, kwa mujibu wa taarifa ya afisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manala. Ilikuwa ni mechi nzuri sana. Utulivu na umakini na uhakika wa matendo kwa wachezaji wa Simba umeipa timu alama moja ambayo ni muhimu kuliko wangepoteza mchezo. Kwa hiyo iweze kueleweka hivyo. Na wanasema sabu pia za mwalimu, unajua zimeweza kutengeneza kitu kikubwa sana katika siku ya leo. Merikh walitengeneza sub zao pia, lakini kumtoa Bwalia na kumweka Chama kama central attacking midfielder, akamuingiza Dilunga ili acheze pembeni zaidi na kumzuia beki wa Merikh kupanda sana. Sabe Mzamiru na Nyoni alifanya ili kuipa timu utulivu na kumtegemea Nyoni katika mipira mirefu kutokea chini aipeleke katika Franks, walipo Louis Mikison pamoja na Hassan Dilunga katika mchezo wa leo wa Simba Sports Club dhidi ya Al Merikh kutokea pale pale nchini Sudan. Hope ni matokeo mazuri sana ya kwa Simba, na watu wanasubiri kuona nini ambacho kitakuwa kinaendelea. Safi sana Simba, alama moja Ugenini ni jambo la maana sana. Mechi tatu hatua ya makundi bila kupoteza si jambo dogo, ni jambo kubwa sana kupewa kongole. Ambacho Simba anakipambania sasa hivi ni kupambana kumaliza kama kiongozi kwenye kundi, ili katika hatua ya robo finali Simba apate nafasi ya kuenda kucheza kuanzia Ugenini na either mshindi wa pili kwa group B, unaone, au mshindi wa tatu wa pili group C, unaone. Kwa hiyo Gomez ni mchawi wa mipango ya kimbinu na kiufundi, akiendelea vyema na wachezaji wake. Hongera sana official Beno Kakolanya, umesimama vyema kulilinda vyema lango la Simba leo, licha ya kuwa na status ya mlinda mlango namba 2 ya klabu ya Simba. Tafsiri ya kikosi kipana ndio ambayo inaendelea kuonekana kujitokeza kwa namna moja ama nyingine, kwa ambao wanaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Drop comment yako hapo chini, usahau kusubscribe, comment, kulike pamoja na kushare. Kama ni mara yako ya kwanza unapita hapa, mimi naitwa Musa, asante kwa kusubscribe.